Uongozi wa klabu ya Simba umefikia makubaliano ya kuachiana na kiungo mkabaji Ismail Sawadogo. Sawadogo aliyesajiliwa na klabu ya Simba katika dirisha dogo la usajili msimu uliopita wa 2022-2023. Sawadogo alitajwa kuwa mbadala wa kiungo mahiri Jonas Gerald Mkude. Alianza akionekana anaweza kubadilika kadri muda unavyozidi kwenda. Lakini Sawadogo, baada ya kucheza michezo kadhaa ndani ya klabu ya Simba, mambo yakawa magumu hadi akakosa nafasi katika kikosi cha kwanza kwa kuonekana hana uwezo. Hadi leo inatangazwa kuwa Sawadogo na klabu ya Simba ndoa yao imevurugika. Mimi ni kiungo mshambuliaji Master Mioto Mitatu, Midfield Kisheti, Sebastian Ejide. Hii ni Machupa TV. Endelea kuifuatilia kwa ajili ya update mbalimbali.